Atuli ku lifestyle moja kwanga mtugoberianze wa Emmanuel. Okay. Ah kulika sebe buzo byaise byawedde. Of course na bikola 211 byange. Okay. Yaka mingi si jaka. Wasobola okubanga wasobola okubanga bitegeere babde bukusoma. Yeah na bitegeede. Okay. Nye bana banji ba good dad. Yeah bana ba good depo. Nya 64 nzibu. Abana bo mulembe guno basiru. Anyway. Wati. Mm. Omulembe gwaso kantu basomanga gundi nyanya. Ngwane kwesho. Ifuda bana basiru bingi. Mbichichi. Ubujeka ko. Foi to akulira. Lucky enough nakulya mucyaro. Nafu waliwo TV deliya black and white. Na yedda bana. Yedda bana tibaina TV ezo. Mm. Azino zipeste zali wozino. Zono nyaba nezo. Bana ngabana basi. Of course internet cafe tezali nyingi ngakati. So, yedda kusoma kugonze dua. Kati obude bwo kusoma butiri nyo kubana. Because singo sibutono. Lwachi. Mm. Nze na ngina watu bange siba basoma. Babufuna bali kusoma. Nino omuntu gwenda abagwe manyaka badasoma. Mm. Ave waka saa 12. Ugenda kusomera de skola. Mm. HSC. Nadde waka kusanya zachi. Nze chira. Nze ku record ebude we nasomera nze ngancha asoma. Bino amanga sabi kolako. Nze be nali nsoma. Sasu kwa kosa 12 ngancha ali kusomera. Mm. Nasoma de. Nagenda nga saza nge 2 nedira nga 10. Mm. Ngasoma. Bwenali soma mbuchisuro, wenangi nasoma kwa mshuro nzatamu ngeme. Hmm. Nebanga na mwala mshuro. Nzomu kuwaliwa defaulta mkusoma prep. Ngatube na mkunyumi zaba na mbozi. Kumi ni mu zingasifuru. Mechonga ne halawa mnegu wa mungu wangutu wakutia. Hmm. Zingasika na mudomu. Na wakama saa soma wako prep ya kumacha. Ngira njia mkira sawa ya ngetia. Hmm. Haba na wangi gira prep saa mwendo uguwe chilo. Nibazifuruma. Nibava mkirasi sawa nyeze chilo. Hmm. Ongabule tu achari budi busoma. Ngane sabi zake ndi lazima soma. Uwamu lewa Emmanuel yaba nabo bamanyi series zivira ku TV zo nanga zini mutwe. Sumenya Games of Thrones. There must be a problem. Games of Thrones zivira. Yitu ya utole miya bebi. Gula wanga wa soma. Hmm. Vada wabayi ngizama simu masomero. Omwana wa nasari. So. Baba chima fiwari wa konga marabu. Omwana wa mchiba kusaa kumini. Then nechi yala. Bana bana mwana wakena mimotoka. Chesikita kutia kuogela. Kada kada banda wa sumesa habana. Nowa they are teaching to get money. Awati wa sumesa kuyamba guanga lirijia. Eee, wapu waspwai. Fetu wafu na batisha watu yamba tuwele monsi. Hmm. Ni watisha ni msini ya sisi gama. Zewe kufanga ni simu. Ichani tawa na kusumesa kufuna sendi. Vye simu yote vingu watako. Kati teacher avu demonstratement yeyo. Hmm. Kungauta ni kusumesa javitika kesira. Habata vingu. Nga tuwele honest. Kari, yeye songa hawa tufudeo tuwa tuyombie muko. Kati kwenye kusonga mkulu Pira Sematimba. Hmm. Pira Sematimba, Dr. J. Kamilioni. Nelu Taya. Hmm. Utaye uzo wete biyala biseko kwa denga ya tuwe. Hmm. Wete yate biyako miyo, siturena habida wako. Pita sema timba hibi yako miyo, nafuna 13. Hmm. Ya ise bulunji nyonyonyonyonyo. Hmm. Nibi akamili mchingu mkukukuta, mbune ya soma. Hmm. Ya funa kumina umeka. Mina uwe. Wanea wa ya ise. Hmm. Luacha abasaji yao baze moku soma. Bona banga bata wachi mala. Zenga tikamiyo ni ye chechiri. Chami chiri understanding. Hmm. Agala kwezi mbao. Kwa mmea. Kwa mmea na yadea kwa msini ya phone la kawimpe mwuzi li mwee. Yes. Apita sima timba agamati ya soma. Hmm. Mwamerika. Na yete tebite gerekeka. Ila ina yukwe vaiti ne USE ya fumi Uganda. Yeah. Tewechua ngeri yukwe vaiti wachua kuwaza yukwe. Chita kiza sima timba. Alimu paramenti mbuchamu. Ila wade mbuchamu. Chisanya tunachifu gide mbuchamu. Kwa chitegira. Wade mbuchamu. Kwa chitegira. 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 Kwa Ya yatu kono sechi gozo wentebe. Hey. Ya ibada upgrading. Na wechi vanga ya zena sumatinya sitake za zipa planchi. Aanti ya wagama katimuwa demu manjira. Katika anjisomi na nilu zumiwa. Ne ya yafunye kumina sato. Nenga akula divinity. Literature. Literature. Fine art. Nenuza watubata kede niti uzungo kuruo gela nuduma ya vya njaulo. Hey. Kono mami tena uyafunye E. Niyo mduzungu E ya mremi. Jeno paper yafunye kwa 86. Yes, chuka remba kawa paramili, jino paper buongo. No, jeno knowledge. Jino kwa nande knowledge ya ina mtononyo. Of course, nage nafuna mudi wano. Mujipi, so kati. Kato kambanya te katika mtani, say. No, sasa nga kumuza rawa. Hey. Chitegeza. Chitegeza musinga knowledge. Yeah, jeno knowledge mba musinga kwa honorable wangi. Anyway. Then, chana. Sebo na lebo, jeno knowledge ya mremi. Atenga paramili, patesa na buongo. 26, uchitegeza. Ya, manchi mkwe kupameka. Then, divinity. Mm. Pastor Mulamba, tutumusu ya funa E. Yep, dini ya gaji. Dini ya gaji. Kati. Mahadi. Nini gamo vyogele ngosengi ya kini ya liyo. Gama ze mahadi. Ngambi. Paste dini ya mremi. Dini ya mremi kwa yafunye mudi. Aha. Genda kusina na kati. Gwala mremi. Dini literature. Yes. Ruzungu lwa gani. Ruzungu na watake denti okuroge. Kwa inja yoke ya mwuru zungu. Hey. Kwa hivyo. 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 Kwa hivyo.
kumusine mu byalo byanjawulo amba kozesa bus then kozesa air bus what is we ayogera and ye charoche kiri mu America kiri mu America yo St. George akozesa air bus yagamba mwe mugenda mu charo muri ndakabandole bus yali nya air bus what do you guys what anyway that is sir kuba ine nesho iko ndio njuliza nyeka 7 at 7 Sisibia sinyibaza kubale ja sekurita munda. Wali fane ate ali professional mwo kwakola. Ya kutegera. Anechi kumbyona nti yazo na asoma ne ebere sunyia bana bachali masomero. Nima bana basomanga bazade bosiba gaga. Okay. Ninga bafyo kuteka mu sente. Ninga tewe fudo wakabi. Me fudo mujegaje. Nga bana babagaga bamu. Bana bakabi ni bazemo kola ibuzo ndiko. Kamaina ne sente. Of course. Negwe bazade bote bayina nyo. Kina jo shock so bashye bate musomero bona bona bakamiri bakaye. Yale bizo byaganyo fudo. Bana jibayini nga babaye ngazade yabwe yiya. Mwe wakimba kazi zamba, mama wa watu ndasumbusa sente wazisonda. Nye gomu kwa noizu meka zi mkasonda. Kati ya mwaku, mama wa watu ndasumbusa school fees wazisonda. Nye gomu kwa noizu meka zi mkasonda. Hali chingana lekana huku. So kati, soma, unecho ukula vidako. Mwe chitake, unecho kawa yisite limu mirimu. Chitufte jiri imu, nitu mwenye chifu chawe. Nange napa gambi. Atine chitia chingaba wantu, Museven, is not just the president of Uganda. Nange napa wako. Siwa chigamba abantu. Itaka no kwero mwana ngo dependize ku Museveni. Museveni tajaweza miaka 2 ngafuka discount. Tacha sobola nebwaba Museveni. Nebwaba bamwada kalone waka biatia. Tacha tufuga bisanja bina. Aha ndo chitege. Nyawo ndabamu badide life yabana babwe yabwe. Bajira te mikono nyawo. Bajiba de Museveni. Nyawo te bachakola Museveni te Museveni because of Museveni. Museveni. Museveni is going to go. Nyawo by 2021 wa 2021. Bwasuka 2021. Aiza mutabira abiri mukaka. Bachitege. Museveni yagenda gesa. Welela mwana. Gamete nungi zijja kujja. Bate zili mu nepotism te zili mu chi. Yo kid will get a job. Kwana gwango wa Diamond Lounge wa mita Alan Mugisha. Mugaga. Nyo. Yomu kubana baba gaga wabali mkampala mu. Nambu zarachi wazimba hoteli ya Diamond wano matugao. Kuline kubili connecting okuva wachiso. Ulimanya leta kutipa sengeje okude matuga. Nangamba, don't wait for development. Get prepared for development find you. Nangamba zinazimba hoteli ya nwano nganchimanyi wakina kuzimba uruji. Kanyagu uduru sange wano. Automatically kewa kurugudula Diamond Lounge hao. Nerugwa. Agenda baba mtawani. Agenda kuba ya singe chifuwe chinene chiteke la mwivuru. Mwakiso ni Mkampala. Yozo chiteke ndi. So kati, nguwele la mwana o, Museveni we will go. Gamete ya kujanga sita nepotism munga imimiga ya credibility. Okay. Na competence. Umutu wajafuno mwiba potesi vunda. Ya. Yeah. Nia ntuwa mbasi wade Museveni life yawe. Bala uza wai inabia semba yu. Chitu, bala uza. Bala uza. So wele ya mwana. Mwete ketetekele Museveni agende. Agendo genda. Gaina wakulese. Newe tuwele na habana. So si. Awagano kwele o mwana. Bobi kumangalo kufuga. Wadita genda fuga. Aja kujia kunte venga ya mloza. Ize cho chokela dunye. Bobi wa itaiza tufuga bidi ya vili mnu. Chino nchukudila mlo fita sobula. Kale. Katinchava gamba masa mishoni yange njimala. Wana wangama tuagala Bobi. Chitufu. Chitufu si mwagala. Eka to mwagala. Soja deo unafuya munafuya. Siso wapita munafuya. Bobi wa inaso kule mbela. Bidi ya vili mgumu. Ndoeba mwagala. Gwa ina wanizo kuita. Kwa mishimuchi transparent. Ega transparent. Sine Bobi teka ruda. Bobi wa intelea gena mwaka rudu. Chino nchikugamba. Kale, tukene masu. Tujambio geriku. Zengu uri la mazima. Kakati. Briefly mbade chagambia. Tuwewe jasi wabia ufusi. Awagira Bobi mwagire. Na wagira Museveni mwagire. Witu sikila tulipa na Uganda. Ale njine demu hukia chenjagala. Gwewe na loza anti Museveni yale meseza enkulakula. We teke teke. Bobi ya gendo kujangu mwane ya soma. Of course. Kwa government ya mwenebezi. Wawo chitoto bagamba. These people on Twitter. Saa kosa chikamuti ya watu waibu wetu. From Western. Teli minister alimuga mupala mitumu ngati ya soma. Bona wa soma. Kale nipotizi mwere. Bawele la vana babwe. Yee. Nibawa teka teka mwere. Government ya weneja. Niba sanga mwere ngesi. Ochitege. Nape tuwele ya vana bafi. Mwere ya vana. Government ya mwere kujia. Iba sanga mwere ngesi. Nukwa gwade kuwa loja katika la mufula state atono vachi. Afrika state atono. Kuwa wangena kena kumatia. Ogano some soma na Bobi ya wangula kalono mwere mwagala. Taja kosa mwere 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 bagenda kukulawa. Gukulawa. Guria kuza chitawo bori akuza nyoko. So Museveni si Uganda. Nyaga mufune bulunye. I'm back on this. Abana bawele bale kya. Mimi mwenye ya community de zenja wolo. Ba elite si people abawale sikati wona babera. Abantu amu Uganda baji kwa Museveni. Baluza ya. Chikaga ya 76. Oh muzaje muzee mu kwa sisi simulo za yee. Oh my god. So tunakwela abana. Oleme kubanga simatimba mu bukulu nga wego mepa. Ngoli mukona abona. Ona simatimba ya yambidwa anti ade mugaga. Ngana kasente kwekali. Atenga tolawa datu ba.
taina au kumpapula zimogania. Kati ya deka afunya senior 6 demo mini sabagena mungu. Gosu tuka maso nga tutuena taitinga kamilioni. Tuena setinga sematimba. Ningo ya gado chiki ya bantu.